Hapa katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya somo hili. Mpendo huyu Bwana anaingia kiwango cha utumishi na atakutumikia kwa jina la Yesu, kwa mwongozi, kumpe hekima na maarifa na kutumika ujulikane. Asante mwana wa Mungu kwa upendo wako kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, pokea sifa na utukufu. Mimi nakuruhusu wako Bwana,
kupitia somo hili kwa mtu wa neema na kwa mtumishi kujulikana katika mkono huyu Bwana majeshi anapopitia somo hili, kiomo cha utumishi katika maisha yake Bwana majeshi inabadilika na kukupendeza katika kima na kiki. Baba mama nakushukuru kwa sababu ya uwezo na utumishi. Kutoka sasa utadhihirika na kuonekana unatumika. Kwamba utumishi wako unaingia na miguu hii itatumika kwa utumishi. Yesu.